kwenye ujua wa minatobe ndani kewa ho nyufundie nijue kariteza unujue hamo kwenye ujua wa minatobe ndani je haho nitolo lane kausinve ndani kewa ho. Mena wamno vinta wawi wangwanda. Na nasukanda wanona malaika audi mijuza. Nito vinta wiki wangwaro benisu vinta kweni mbefuraha. Kweni ujua wamina to venta nike waho nyufundie nijue kariteza unujue hamo kwenye ujua wa minatobe ndani je haho nitolo lane kausinve ndani kewaho kwenye wangu korive ndani radisi mabayatu. Tombe na wawebe kwa jua ili hali na uona tendre ya tatija basi tamti wasidi dagoni han wini wang tamiban roho ili molinda ni tani juwe wamna wawe vwantia nije dagon hanyu au nereza kweni ujua wa minatobe ndani kewaho. Nyufundie nijue kariteza unujue hamo kwenye ujua wa minatobe ndani je haho nitolo lane kausinve ndani kewaho.